kichwa, nenda ametulia. Maana unajua Bwana amemtendea jambo jema. Haleluya. Amepata mume. Maana wageni waliko kupata mume nayo siku hizi sio jambo dogo. Eh? Kupata mume sasa hivi. Yaani unajua hata wasichana wakiwa na miaka 15 mpaka 18 wakiwa wanaenda mbele za Mungu kuomba, yaani wanaenda mbele za Mungu wanampa masharti Mungu. Wanamwambia Bwana jinsi anavyochagua. Yaani utaona mtu anaomba akiwa na miaka 19 hapa, miaka 17, 16 akiwa anaomba. Unashangaa tu, "Oh Bwana wa majeshi, naomba nipate mume mwenye six pack." Hallelujah. Bwana ninaomba mlete mbunge Bwana. Ninatema engineer, oh glory to God. Baba ninajua waheshimiwa wana namba zangu. Roho Mtakatifu, peleka 0715455. Anapanga, naomba Bwana awe na gari mbili ya Harrier. Mnachagua mpaka gari. Sasa miaka ikifika miaka 27, hapo ndio pressure inaanzaga. Bwana wa majeshi, mimi ni nani? Unaweza kukumbuka ulivyo. Mimi ni nani Bwana hata nikupe masharti? Mimi ni mpumbavu tu Bwana, niletee yote anayevaa suruali. Haleluya. Sasa miaka ikifika 35, yaani mtu hata haanzi na maombi ya shukrani wala kujitakasa. Akienda mbele za Bwana anaanzia tu, "Bwana, mwanaume, mwanaume, mwanaume." Hata mfupi kama joto.